Hii ni Mtoro TV. Wabadi, hatuna budi kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala jala jalal. Swala na salamu zimfikie mpendwa wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baada hayo yote, tuko katika kikao cha kupeana bishara njema kwa maisha ya muumini, kwa sababu ndiyo maisha teule na ndiyo maisha Allah aliyochagua, maisha ya muumini. Na maisha yanotambulikana katika mgongo wa ardhi mpaka makaburini akhira milele ni maisha ya kuishi na imani, imani ambayo itampelekea mtu kwenda katika atakwa. Maisha hayo ndio maisha aliyochagua Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na maisha ya imani ni ufisadi katika ardhi, ni dhulma katika ardhi, ni madhambi katika ardhi, na maisha hayatokuwa na raha. Ikiwa Allah amechagua maisha hayo, muumini atawajibika ama tutawajibika, lazima tuingie katika maisha hayo. Na kama hatukuingia, basi bado tutakuwa sisi ni wakosa. Kwa nini hatukuingia ama kuchagua maisha anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa kwa kukumbushana zaidi, ili tuweze kujifahamu tutaingia vipi katika maisha hayo, ama kama tupo kwenye maisha hayo, au tumetolewa kwenye maisha hayo, au tumeghafilika katika maisha hayo, lazima tuwe tunapitiana kwa ukumbusho wa hali mbalimbali ili kuweza kuboresha maisha yetu. Wengi wao wanavyofikiria maisha ni kuyaweza kwa mali, kuyaweza labda kwa kutokana na mazingira, kuyaweka sawa watu wakaishi ndo, wakaona kwamba haya ndiyo maisha ya kuishi watu. Lakini angalia maisha ya imani. Maisha ya imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lazima waumini wahakikishe kwamba wanatenda matendo mazuri. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza kwa njia mbalimbali. Akasema, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr, innal insana lafi khusr. Allah anaapa kwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zama za mwisho wa ulimwengu, kukaribia kumaliza ulimwengu. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara, yumo ndani ya hasara. Lakini tizama, ili ajitoe mwanadamu katika hasara, ili tujitoe kwenye mabalaa na majanga na maangamizo, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini watakaoishi maisha ya imani, maisha ya mu'min. Illa alladhina amanu waamilu salihati, hayo ndiyo maisha ya ambayo Mungu anayataka. Kachagua maisha kwanza yawe maisha ya imani, alafu vile vile waamilu salihati, na alafu watende matendo yalokuwa mazuri. Hayo ndiyo maisha alochagua Allah subhanahu wa ta'ala. Pasinge kuwa na ubadhirifu, pasinge kuwa na mabalaa kiasi hicho. Illa alladhina amanu waamilu salihati, isipokuwa wale ambao waloamini na wakatenda vitendo vizuri. Ndani yake kuna kutenda vitendo vizuri na imani siku nyingine ikaporomoka, watu wakawa wanaacha vitendo vizuri. Watawasau bil haki, watu wakawa wanahusiana masala mazima ya haki, kuhakikisha kwamba wanarudi katika maisha ya imani alochagua Allah subhanahu wa ta'ala. Watawasau bisabore, na vile vile wakahusiana kuhusu swala zima la kusubiri, kwa sababu utakapoitangaza haki lazima usubiri.
Hakuna haki ya mchezo mchezo. Ukitaka haki ya mchezo mchezo, kwenye watu wa siasa wa dunia huko. Kila mmoja anadai haki. Chama hichi kinadai haki, chama kile kinadai haki. Lakini haki ya Mwenyezi Mungu, lazima watu wahusiane kusubiri. Kwa sababu mapambano yatakuwepo. Mapambano yatakuwepo na watu hawatukubali kuiona kwamba haki inasimama. Hawatukubali kuiona haki kwamba bado inasimama. Sasa maisha ya muumini. Mwenyezi Mungu aliposema illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao waloamini, waamilu salihati, na wakatenda vitendo vizuri. Anapofanya vitendo vizuri mja, mana amila saliha fali nafsi, anapofanya wema uifanyia nafsi yake, wa man asaa fa alaiha, na anapomuasi Mwenyezi Mungu au akafanya uovu, basi anapofanya uovu hiyo ni juu yake. Wama rabbuka bidhallami lilabidi, na hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwadhulumu waja. Sasa tuangalie maisha ya utendaji wema. Maisha ya utendaji wema ndio maisha aliyochagua Allah subhanahu wa ta'ala. Anapotokezea sasa mja kuteleza, kakosea, atarejeshwa kwa nguvu ya imani. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema watubu ila Allahi jamia ayuhal muminona laalakum tuflihun. Tubieni, tubieni, tunarejeshwa kwenye wema. Kwa maana tunarejeshwa kwenye maisha bora, tofauti na watu walivyochaguliwa sasa maisha bora. Tunarejeshwa kwenye maisha bora. Watubu ila Allahi jamia ayuhal muminona, tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mlobeba imani, mlokubali maisha ya imani. Laalakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kinyume na hapo ufaulu hakuna. Kinyume na hapo watu hawataweza kufaulu. Sasa tuangalie kinamna gani maisha haya tunaishi. Je, tumo katika hayo ambayo maisha Allah amechagua, ama tumeshayafisidi wenyewe? Sasa kama tumeshayafisidi, tufanye nini? Tufanye haraka kuyaendea mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuchagua yale ambayo yataweza kutuelekeza katika mwelekeo ambao nakubalika, bila kuchelea nguvu fulani, bila kuchelea hujuma fulani, bila kuchelea mapambano fulani. Lazima turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tizama, unapoamua kufanya wema, mja anapoamua kufanya wema kashatangaza vita. Mja anapoamua kufanya wema kashatangaza vita. Kwa nini? Wanofanya mabaya ndiyo wengi. Wanofanya mabaya ndiyo wengi. Orodha ya watenda mabaya Mwenyezi Mungu anazungumza. Lazima itumike orodha ile aliyosema Allah. Usifikirie kwamba kila unayemuona katika orodha ya maisha, kwamba percentage ya maisha tunoishi nao, ama wingi wa watu tunoishi nao, kwamba wengi watakuwa ni wema, wengi ni wabaya. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawazungumza, wakathiru minhum fasikun, wengi wao walokuwa wengi katika maisha yao fasikun, wanaishi katika maisha ya kifasiki. Sasa leo ukisema hivyo, unambona tukana watu? Sasa Qur'ani ndio inazungumza, wengi wao katika maisha yao mafasiki, wanaishi katika ufasiki. Sasa ufasiki maana yake ni mtu muhuni, asiyejali sharia, asiyejali amri za Allah. Anapoambiwa mambo ya Mwenyezi Mungu hutangaza vita, huleta mapambano, hataki kusikia haki inazungumzwa, hataki kusikia haki inasimama. Na hao ni katika jamaa zetu, ndugu zetu, ama sisi wenyewe tuliwahi kuwa hivyo. Sasa midamu tumeshafahamu, ina maana tuwe walinzi wazuri wa itikadi ya ambayo sisi tumeamini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, tuko wapi sasa? Ina maana lazima tupate msukumo,
msukumo wa mchango maalumu, mchango ambao utahitajika wako wewe na wangu. Leo sisi tumeharibiwa, mpaka sasa hivi maisha ya uumini yanakuwa tabu. Lakini mkimtizama mtu anajiona kwamba tuko katika imani. Lakini je, tutafanya vipi vitendo vyema bila ya imani, bila ya maisha ya imani? Ndio unakuta hata wafanya biashara hawapendani, hata mtu na mke mwenzio hawapendani, hata ndugu katika familia watu hawapendani. Maisha ya imani yako vizuri, maisha ya imani hayachagui. Leo makabila na makabila fulani yanahujumiana, hayapendani makabila fulani na mafulani. Lakini je, ikitokezea hata mazishi, basi watu wanapiga pande, ah, kwa yule mimi wala sendi mazikoni, kwa sababu yule ana tabia mbaya, alikuwa na hivi ana hivi, mie mazikoni kwake sendi. Lakini je, yule ambaye unahakikisha kwamba ni muumini mwenzio na ni kweli kwamba hizo tabia mbaya hana, mbona pia mazikoni kwao hatwendi? Leo imekuwa hata kama mtu anakwenda mazikoni, basi anakwenda kiwiliwili tu, lakini hakwenda mazikoni kama inavyotakiwa kwenda mazikoni kiimani. Leo tunakwenda kiwiliwili tu. Mtu anakwenda mazikoni, unafika mpaka makaburini, ama kama kina mama wanapofika mazikoni, basi wanaanza kufanya chakachua. Chakachua gani? Shoga, vipi fulani kafa, sasa hili tufanye nini? Ah, kinakodiwa kikundi maalum cha kwenda kulia kwa marehemu, cha kwenda kulia kwa marehemu, kikundi maalumu. Sasa baadhi ya kina mama wamefanya kama actors, wamefanya kama mchezo wa kuigiza. Sasa kinakodiwa kikundi hicho, kinakwenda pale. Nani ataanza kulia? Nitaanza mie. We, machozi yako wako karibu, eh? Basi ukifika pale ulie tena. Hapo ndo wanapolizana kina mama, ndo wanapoonekana kwamba wana huruma, kumbe baadhi yao ni usanii tu. Haya, sasa ukifika pale hawana watu wa kulia leo wale, na hatujawaliza wengine watalia pale. Sasa mtafuteni fulani hodari wa kuliza nziwe, mara yeye anafanya mambo tunalia. Haya, anachukuliwa pale, anaambiwa haya, tushafika tena shoga, tukifika pale unaanza wewe, sisi tunamaliza. Yaani hawako kwenye ile kiukweli kabisa, hawako katika ikhlasi kwamba wamekwenda mazishini kwa ndugu yao, ama kwenye kilio cha ndugu yao kwa watu wengine wanavyozungumza, au kwamba wamekwenda kwenye msiba. Basi ukifika pale anaanza mwingine kupandisha magwaguro, wakagaragara, wakalia, marehemu alikuwa na hisani, marehemu alikuwa mzuri, marehemu alikuwa ewe, marehemu alikuwa tena. Hapo linaanguka lio kwa kina mama wote, na wengine hudowea pale, maiti inatolewa, janaiza inatoka pale, janaiza inatoka, ndo unaona kina mama wanaanza kulia. Wanafikiria kwamba hiyo ndo imani. Tunasema kupiga kwenu makelele, hamko katika sehemu kwamba ndo mna imani zaidi, kwa sababu vilio vya vituko ndani ya Uislamu havitakiwi. Vinatakiwa vilio vya kweli, vilio vya ria kwenye Uislamu havitakiwi. Inatakiwa mtu mlilie, na katika kumlilia, basi tumlilie mapema ndugu yetu, tuhakikishe kwamba anafanya mambo mema na kumpa msaada na kumjulisha maisha ya imani. Aliyekumbuka mkumbushe mwenziwe, aliyekamata amkamatishe mwenziwe. Maisha ya imani sio kumngoja kashakufa, watu wakatanua midomo wakaanza kulia kama ndege wa mtoni. Hapa bado na wanaume wakabakia tena katika hali na, marehemu alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu wa hisani sana. Marehemu nilikuwa naye karibu mie, sijui mimi alinisaidia hivi, sijui mimi. Mpaka tunafika mazikoni, kazi yetu kumzungumza marehemu tu. Tena wengine wanamzungumza kidunia, mbali ya hao ambao wakifa, basi wanapelekewa nini sasa? Risala, unasikia kuna risala. Marehemu alipita Uchina, marehemu husikia hata siku moja marehemu aliingia msikitini. Unasikia marehemu alikwenda Uchina,
akachukua dokumenti gani sijui, alikwenda na Japani akapewa nini, juzi alipendekezwa cheo, sijui sasa hivi yuko kwenye mstari wa mbele, sijui yuko wapi. Alafu watu watishiane, zilie tena pale branko, risasi bandia zilie tena pale Muislamu kazi kwa hivi. Sasa mambo kama haya unapoyakataa kwenye jamii, unaambiwa usikatae, anafadhiliwa, mazishi yake yanafadhiliwa. Ogopa mazishi ya kufadhiliwa. Jizike mwenyewe, jizike mwenyewe, tujizike wenyewe kabla hatujafadhiliwa. Kwa sababu gani? Tujizike kwa vitendo vyetu vyema. Vitendo vyema ndo vitakuzika. Haitokuzika sanda, hautokuzika mchanga ambao mtu utakaofukiwa nao, hautokuzika ubao, hawatokuzika watu kwamba ndo washakuzika iwe basi. Watu watawajibika kufanya mambo yao au kufanya vitendo vya amali vya kumsiri ndugu yetu, lakini lazima mtu ajizike mwenyewe. Unajizika kwa matendo mema. Huna matendo mema, hujajizika bado. Hapo utakuwa hujajizika. Waache watu wakae kwenye jamvi, maana ndo mambo yetu sasa. Kachakuva mtu, watu wanaitana, hatujuani mpaka wakati wa mazishi. Tumbo la fulani litoe kiasi gani? Tumbo la fulani litoe kiasi gani? Si maisha ya waumini ya kujuana kufa mpaka kufa, harusi mpaka harusi, msiba mpaka msiba. Si maisha ya waumini hayo, sio maisha hayo. Ni maisha balaa hayo, ni maisha potofu hayo, ni maisha hayaeleweki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema maisha ya waumini, watasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, washikamane watu katika kamba ya Allah, dini ya Allah, wala tafaraku, wala wasifarikiane. Sasa sisi tunajiona tukiitana, tena watu wanatizamana kwa mijicho ya ajabu ajabu, anaangalia nani kaja mazikoni, nani hajaja, nani kaja, fulani hakuja. Kuwa hajaja fulani, eti watu ndo wanaona kwamba hajaja mazikoni, kumbe awezekana alobakia kwa dharura zake ambazo Mwenyezi Mungu anamkubali, yeye ndiye mwenye yakini ya kuja kumzika ndugu yake kuliko walokwenda pale mabodi matupu, vurugu. Wengine wanavuta sigara wako makaburini, wanavuta sigara wamekaa pembeni chonjo, wanapiga sigara makaburini, twanata habari hana, yuko kaburini anavuta sigara, habari hana, anachombeza sigara, ananuka kuliko kijambisi. Mtu anaruka, ananuka, ananuka sigara, yuko kaburini anamstiri ndugu yake kweli. Sasa watu wanatoleana macho, wanaangaliana macho, vipi fulani, fulani ilikuwaje, mbona hajaja, kaleta msaada gani? Linaitwa hilo jamvi hilo. Hapo kwenye hilo jamvi tena maiti hiyo utaambiwa imezikwa kwa milioni moja na nusu. Imezikwa marehemu, tumemzika kwa milioni moja na nusu. Pamoja na kwamba maisha magumu, pesa ina kazi kuipata, vitu ghali jamani, sanda na vitu vingine vidogo vidogo, na pengine watu wachangie gari kwenda mazishini, kweli ndo milioni moja na nusu? Au watu wameona kwamba katika mambo haya yanapotokea na wao watie ya kwao? Familia kama hizi zipo tele zenye tabia hizi, watu wenye mambo kama haya wapo tele, wahusika wa haya wapo tele. Kwa hiyo kumzika mtu tu milioni moja na nusu, na alafu watu wanaona kwamba keshazikwa. Leo utampata muumini gani aliweka hakiba ya sanda? Mtafute muumini aliweka hakiba ya sanda. Lakini walioweka hakiba ya vitambaa, wakaweka na madera, wanawake yamejaa makabatini, wanaume tumejaza maguo, na sisi masuti, maana tuna masuti tu, hatuna nguo sisi. Sisi tuna masuti tumeyajaza tele humo,
alafu tunasema mpaka mtu anafika kuwa ana chumba kageuza ndo kabati, chumba kizima mtu asema hili kabati. Kwa hiyo mnaingia mle ndani, mnaingia ndo mijengo ya siku hizi sasa. Sasa watu ndo walivyozubaika hiyo. Ndio sasa hivi mijengo ya sasa. Chumba kizima wewe utafikiria chumba unaambua kabati. Ukiingia kama duka lina show vile mfano wake. Tena huku ziko za mwanamume nguo, huku ziko za wanawake. Uliza sanda nyumba hiyo kama utaipata. Uliza sanda. Watu wa zamani tulikuwa tunawaona wajinga. Lakini sasa tutawakumbuka. Wazee walikuwa wakiweka hata ufuo nyumbani ili angalau watu wakumbuke maisha ya imani. Akiona ufuo mtu akumbuke kidogo, hapa pamechimbwa chimbo hapa, marehemu wazee hapa, na angalau arudi nyuma. Lakini leo watu wamepiga mataizi majumba, si vibaya, hata sehemu pengine ya ufuo hamna. Uliza hata sehemu ya ibada imetokezea manje, si mtu kufanya ibada hamna. Mradi watu wamo kwenye kuishi maisha ambayo Allah hayakuyaridhia. Maisha ya imani ndiyo maisha ambayo teule. Allah subhanahu wa ta'ala kachagua maisha ya imani. Ukitaka kuyajua maisha ya imani, wa ma umiru illa liyabudullah. Mwenyezi Mungu anasema jambo la kukupelekeni mkaishi katika ulimwengu, ametuleta Allah ila liyabudullah, isipokuwa tumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ina maana kila sehemu ahakikishe mtu kwamba liyabudullah, anamwabudu Mwenyezi Mungu popote alipo. Liyabudullah, anamwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Tuangalie maisha haya ambayo watu hivi sasa tumeghafilika nayo, tumejazwa na hoja ambazo za kusema kwamba maisha sasa hivi ni magumu. Maisha ya muumini si maisha magumu? Tunasema maisha ya muumini si maisha magumu. Kwa vile hatuishi maisha ya uumini, ndo maana sasa hivi sisi tunaona maisha magumu. Angalia ndani ya majumba sasa watu wanavyoishi. Angalia majumba yetu, nini tunaweka ndani ya majumba. Unasikia kuna fungo la nyumba, kuna watu wana fungo la nyumba, kuna fungo la duka, inaitwa fungo tu hivyo hivyo, kumbe ili fungo la kumfunga yeye mtu mpaka imani. Ndani ya majumba kuna vikaratasi vinaninginia. Vikaratasi hivyo watu ndo hoja vitawaletea maisha mema. Vikaratasi hivyo vitawalinda. Kwa hiyo ndani ya majumba sasa kuna vikaratasi vinaninginia hivi, mafeni yanapepea na vikaratasi vipo vinaninginia. Nyumba ya muumini kweli, huyu atakuwa muumini? Anajiita Muislamu kweli, amepoteza maisha ya imani. Sasa mtu unamkuta kikaratasi kinaninginia hivi mpaka jikoni, wengine wanalala navyo vikaratasi, analala akiweka kikaratasi pembeni. Angalia madukani sasa, madukani sasa kuna fungo la kuwavutia wateja. Sasa imekuwa wafanyabiashara wengi wameingizwa katika batili ya kuamini batili. Watu wamekuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao. Ayushirikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Allah anasema hivi, mnanishirikisha na wale ambao hawakuumba chochote, hawajaumba lolote, wa hum yukhlaqun, hali ya kuwa wao wenyewe wameumbwa. Ajabu hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo, hivi mwanishirikisha na wale ambao hawawezi kuumba chochote. Na hao watu wanaoamini leo ndani ya miji ya waumini, eti kweli waumini, wanaletwa vijana wanaitwa rambaramba. Vijana hao washawaramba watu kweli, wanawaramba kwa pesa na wanawaramba kwa matamanio. Wanaitwa rambaramba, washajaza mimba mitaani mwa watu, watoto wa watu waliwaramba kweli eh. Waliwaramba na wakawaramba na pesa, na wakawaramba na pesa, imani zao eti wanakuja kutolewa wachawi, wakati wao wenyewe watu wamo ndani ya uchawi.
wao wenyewe wa mudania uchawi. Utaamini vipi mambo kama hayo kama we si mshirikina? Watu wajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allahi faliyatawakali almu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ala Allahi faliyatawakali almu'minuna, kwa Mwenyezi Mungu ndo wategemee, wawe tegemezi lao kule waumini, kwa Allah, huko kwa Allah ndiko tunakotakiwa tuwategemee. Leo anakuja watu ramba ramba, sijui watakuja wengine, sijui wataitwa nani, kila mmoja na watu imani zao kwamba hapa ramba ramba watatusaidia. Hawezi kuishi watu pahala kama hapana waganga wa kienyeji. Leo tuna waganga wa kienyeji wa kila aina. Leo tuna waganga wa kienyeji wa kila aina. Mpaka inafika muda kwamba waganga wa kienyeji wamekuwa sasa mpaka wanawake. Wanawake wameingia katika uganga wa kienyeji. Sasa wanawake wameingia katika masala mazima ya uganga wa kienyeji. Sasa ikiwa wanawake wamefikia katika hali hiyo, tunakwenda wapi? Toka tumeanza wanaume kuwa waganga, manake haribika mwanamme, usitarajie tena mwanamke kuwa salama. Sasa tunao waganga kienyeji wanawake. Na wanawake hao wengine wamo katika miji mbalimbali mbali, na wanategemewa kwamba wanaweza kusaidia watu. Na kweli mwanamke anamsaidia mtu na mganga kienyeji, na wanaume wanakwenda vile vile wanasaidiwa na mwanamke huyo kwa uganga wake wa kienyeji. Mwanamke huyo anaherizi kwenye kichwa kazifunga hivi, alafu anakuambia eleza matatizo yako, unasemaje? Ama na mimi na matatizo haya na yale na hivi na hivi. Mwanamke, mimi naona una ungelikuwa unaona ungekuwa mshirikina. Washirikina haoni tu. Wanaona waumini bwana. Kwa nini? Ndio Mwenyezi Mungu anavyosema. Wala huma ayunu. Mwenyezi Mungu anasema wala huma ayunu la wana masikio, wala huma ayunu la yabsiruna biha. Wana macho lakini hawaoni. Wala huma adhanu la yasmauna biha. Na wana masikio lakini hawasikii. Ulaika kalanam. Hao watu wameshakuwa kama wanyama. Unaona? Mwenyezi Mungu anasema wala huma ayunu la yabsiruna biha. Wana macho lakini hawaoni. Wala huma adhanu la yasmauna biha. Na wana masikio lakini hawasikii. Hawezi kusikia. Kwa hiyo sifa ya watu wabaya, macho wanayo hawaoni, masikio wanayo hawaoni, hata moyo wanao hawezi kuzingatia. Hao ndio watu wabaya. Sasa leo tunawaamini. Wengine sasa wanaishi katika maisha ya pete. Sasa hivi kuna baadhi ya wanaume wana pete kulia kushoto, mtu kajaa mapete. Hayo mapete anaambiwa pete ya bahati. Maana yeye kakosa bahati. Anaambiwa pete hii ni pete ya bahati. Jamani, mtu una roho bado umekosa bahati? Umepewa roho, unaishi, una riziki, bado umekosa bahati? Haya matatizo mengine ni madhambi yetu, si kwa kutegemea pete. Madhambi yanaangamiza watu. Sasa wanategemea pete, unamkuta kavaa pete. Leo wanawake wangapi wana pete za mashetani? Wanategemea wana pete za mashetani, na wanaona zitawapa msaada. Akiwa na tatizo anasema na pete yake, basi mie ndo tatizo langu ndo hili. Ndo nasema kabisa, mtu asoakili kweli anaweza kusema na vitu vya ajabu ajabu, mtu asojifahamu. Wakati mwingine inapashwa udi, ile inapashwa udi, mtu anamwona huyo wazee ndo nakuiteni hivi. Wazee wanaitwa kwa pete na mkono na moto ndani yake umekuwa na udi. Tunakuiteni wazee, mtusikilize shida zetu. Watoto wanapata tabu, wengine wanaharisha, wengine wanatapika, wengine wanafanya hivi. Nataka mtuambie tatizo ni nini. Basi pale pale wazee wale, ingelikuwa na wao ndio hao wazee, ingelikuwa ndo
mashetani yenye kuamini pale pale angewageukia na akamwambia tatizo wewe mshirikina no. angeshtuka mtu lakini nayo mashetani yenyewe nayo ndo nayo sio hayaishi kwenye masala ya kiimani maana shetani akiishi katika masala yanokubalika hataweza kuitwa shetani kama watu wanavyofikiria anakuwa ni jini sio shetani tena akiitwa shetani ina maana jini huyo anaishi katika maisha sio ya imani na ndio maana ukakuta hata Ramadhani kama hii watu wanapandisha unashangaa Ramadhani mashetani wamefungwa kwa nini watu wapandishe eh kwa nini watu wanapandisha mwingine kufunga siweze apinduke kule kila wakati kwa nini kwa sababu hawa majini wanaishi sio maisha ya imani kwa sababu hata Ramadhani kuna wengine wanalewa Ramadhani hii tulonayo tunaokota walevi wanalewa Ramadhani hii tulonayo tunawazinifu wanazini Ramadhani hii pombe zimejaa tele mitaani watu wameamua kulewa tu hawajui Ramadhani hawajui sasa ikiwa watu namna hii hawa watu wanaitwa mashetani wana tabia za shetani na majini wanapomwasi Mwenyezi Mungu ikawa hawataki watu wafanye vitendo vyema wanawazuilia na wao huwa ni mashetani sasa mifano hii ambayo ya mashetani hebu tuiangalie hawa mashetani kawaida yao hutaka waogopewe waaminiwe wao watu waache maisha ya imani waweze kuishi maisha ambayo ya kuogopa shetani sasa unakuta mtu anasema vitu vya ajabu ajabu anavitegemea vitu vya ajabu ajabu yawezekana ikawa mtu anaishi maisha akawa anachanganya maisha anayotaka Allah na maisha ya shetani Mwenyezi Mungu atunusuru Mwenyezi Mungu atupe kheri Mwenyezi Mungu atuondoshee Hii ni Mtoro TV.